guys, welcome to the Jan Empire. Like I'm going to get di. No, it's Angalia. No, piano. Guys, I just want to talk to switch phones. Ah, I'm back away. Can you hear? Because I'm just sitting here and I'm checking you hear. Get angry, Nazi. What? Let's get angry at people. Oh, no, because.
kuja hapa wazi. Nitumie hiyo HP hiyo bana ile nzuri. Guys, mimi niko loyal. Hakuna ta suspect message. Suspect hakuna. I'm only loyal. Your girl is loyal. Is loyal. Loyal. Lakini yeye nimemdaka. Nimemdaka. Spend my name. Yeye lazima niegelee kitu. Nionyeshe hizo message. Ile nionyeshe. Basi kama nakuonyesha. Ile nionyeshe. Sina anasema na muone. Let me show you guys. Pasha nuoneshe, hafu mnambe, maybe I'm exaggerating, sindiyo? Yeah. Maybe I'm exaggerating, siko wengi. Maybe I'm exaggerating, lakini trust me. Guys, mimi nimemdaka, wallahi, nimemdaka. Hai, sasa picha ni yani? Hai? Guys, hizi hapa, hii maskini, jina itonekana ya yeah. Msichana. Inasema hivi, mambo, bado uko. Sitasema tuko town gani. Niliona kwanza nikuambia niko town gani. Unanimisa. Bado, mambo uko. Tao. Poa sana. Tao niko nai. Osa, ukirudi nitakutafuta. Mfanye nini? Mnafuta mfanye nini? Biashara. Biashara gani? Uwe msele ni kama kwa sasa sameandika. Anyone ready to mingle? Kumaisha, you're interested. Biashara gani? Okay, no, I'm cold. I'm exaggerating, guys. I'm going to be in the camera because I'm exaggerating.